Yo, mambo vipi? It's your boy, Stan Vibes. Yeah, na leo tumekuja na story ya Khaligraph Jones na Eric Omoni. Yeah, nataka tuwapime kiasi tuone nani alipiga press-up za ukweli. So, kama kwa hii video inakuja, cheki venye walipiga hizo ma press-ups. Yeah, hebu cheki kiasi. Nani amepiga zile press ups fit yani. So unajua jamaa anapendana kushindana shindana sana. Yeah. So nataka uniambie ni nani amepiga press ups fit yani. Kati ya Eric Omoni na Khaligraph Jones. Nani amepiga hizo ma press ups poa ama wanazengua wote, lakini mimi naona Kali kama amezipiga fit sana ama vipi? So kama Kawis, don't forget to subscribe and like this video. Utakuwa umetisha sana. Kaboom.